Vai, pô. Agonia. Tio. Xixi, ini o vatiquei. Ah, pana. Tenkei. Ih, que eu bar, não achei aqui. Mudou a cara, tá aí, o slow motion. Lá muito, né, que dá na slow motion. Slow motion, tu. Vira a raca, tu. Hivyo tu, alafu nakuja huku mwisho, na squeeze hivyo. Na kwanza kitu wa kwanza, unaachilia kwanza, huku hizi pati za mwisho nizo zinapasukanga sana, hizi, unaona hizi, mwisho wake. Sabu ukiekelea kava, hivyo naletanga shida. Kama hapo unaona hii jaingia, basi, squeeze hivyo. Sasa imefika mwisho. Sasa ni lazima hii kio kwanza ujunge kwanza isikue. Kitu rahisi hata unaweza hata yeye unaweza kujifanyia hivi unaweza kujiwekea. Kitu rahisi sasa nishamaliza hivi unagauza sasa. Unagauza sasa TV sasa. Kwa gauza hivyo, hati ni kuoneshe kitu wa kwanza, kuja kuoza ni kuoneshe. Unaona hii, hii tikon. Niko nimeka hii, sabu ya kushot, nikiwasha. Hii tikon niyo ya maana hii, hii plastic. Hiyo plastic niyo ya maana. Nasa imeisha gum, tuatumia mask tape. Kaya kama mask tape kawu. Kaya kama mask tape. Ayoko. Anaraka hiyo. Sasa uje closer. Unaona hii? Hii ndio TV sasa hapo. Yazunguniwa kaka kwa kitu hivi. Kuingiza poa. Hivyo wako sawa. Bado kaja huku vizuri. Hivyo na utotumisho tumeingia poa. Afu tunakafunga hivyo. Kana kushafunga hivyo. Tunachukua siku kadhaa hizi. Na ukua kwa customer. Sema wewe ni fundi wa TV, ukua na uoga. Sababu, wa customer wengi wanaonanga ukua muoga, ukua fara. Kaliaje, si ndivyo? Kwanza unashika na screw kwanza tunatest hii kitu ambayo iko fine. Iko matatu hivi. Kusia de inicio sia fataisi. Ah, muy seguí.
na cheki.